So majamaa, kuna hii ufa la Nairobi water wanafanya, unacheki. Wanapata tu njia iko poa, alafu wanalima through, unacheki. Wanalima through, kama hapo walikuwa wanapitisha pipe kutoka huko iende kwa shule, kuna shule huku. So walikuja wakalima hapa, ilikuwa ni barabara, ilikuwa ni lami tu iko poa. So after wamelima, hawakutengeneza, wakaiacha hivyo. So ukiangalia kuna njia kadhaa wameharibu wakifanya hivyo, na uwezi waambia anything. Au akishakuja wale pipes, wanakuja wanawacha hiyo njia ikikuwa hivyo, then they go away. So this is the kind of impunity that we are talking against, and we don't want this to continue. So ukiangalia hapa kuna ile shule, unacheki, walikuwa wanatoa pipe this side. Ukiangalia vizuri walikuwa wanatoa pipe this side, pipe ya maji waipeleke kwa hii shule. Hapa kuna shule, hapa kando kuna shule. So vile walikuja, kulikuwa na barabara inapita through. Ukiangalia hii ni lami paka huko. But sasa wakakuja wakalima, ukiangalia vizuri walikuja wakalima. Wakalima hii barabara, unacheki? Wakailima, then waka install pipe yao. Then hata wakushughulika kurudisha hiyo mchanga, unacheki? Au after wamemaliza kazi yao kupeleka pipe huko kwa shule, wakaenda, wakawacha hii barabara iko hivi, na unajua kilima kwa barabara inaendanga ikiharibu. So kama hapa ukiangalia, utaona wameharibu around hiyo area. Hiyo area yote wameharibu. Unacheki? Wacha tu ni zoom in uweze kuona poa. Unaona? Ina kaa shamba, walikuja tu wakalima then wakawacha hivyo. Pia kuna pati nyingine ya hii njia huko chini nitakuonyesha, and this is just one among the very many roads that hawa jamaa wameharibu. Hii ni moja tu. Acha tu nitoke hapa ni kuonyeshe place ingine, a different section of this road penye Nairobi water waliharibu pia. So majamaa, this is another a different section of the same road eh. Nimeteremka tu kidogo ni kuonyeshe venye Nairobi water wanaharibu manjia. Ukiangalia hapa walikuwa wanapeleka maji kwa hii building. This is a guest house. So hii guest house haikuwa na maji. So walikuwa wanapeleka maji hapo, but now the pipe is on the other side of the road. Main pipe inapita hapa. Unaona penye na point hapa? Hapo ndo main pipe inapita. But sasa hawa jamaa walikuja wakachimba from hapa kwa hii pipe up to huku kwa hiyo building. Na after wamechimba wakalay their pipe, and after laying their pipe they left that place without even fixing it. Ukiangalia hata wao kutengeneza warudishe lami, hata hili wangeweka simiti, but waliwacha tu hiyo mtaro. And now ukiangalia vizuri place walichimba imeanza kuharibu hiyo njia. Ukiangalia hapa ijaribika sana kama ile yenye nimekuonyesha huko juu, but ukiangalia imeanza kuharibika, unacheki, njia itaharibika hivi paka huku. So ukiangalia these guys wana work na impunity, na uwezi waambia anything. Au wanakuja tu wakishamaliza kazi yao wanaenda. And maybe hata kuripea hii njia hapa ainge wa cost. Company kama Nairobi Water iko na do, unacheki, they could have just fixed it, but now they are leaving the job for another person to do it. So guys, what do you think about this? Kuna njia, any njia place yenye unaishi yenye pia Nairobi Water wameharibu, yenye unaweza taka tukuje kukava, ama area yako iko tu sawa? Let me know what you think in the comment section.